na ingine na ingine. Sisi tumesema tunataka wananchi wawe sawa sawa. Sasa chama cha wafanyikazi inataikana inatetea haki ya wafanyikazi imeingia kwa kitanda na serikali. Mkurugenzi wa kotu ameingia kule kwa serikali. Yeye ndiye anasifu serikali, nafanya kazi mzuri, watu wazimie wakubali walishindwa, waache Bwana Ruto atawale na kadhalika. Nasema Atwoli, wewe kazi yako ni kutetea haki ya wananchi, haki ya wafanyikazi. Wewe sasa umekuwa malaya, umeingia kwa kitanda na serikali. Wewe sasa ufai hata uwe kiongozi wa wafanyikazi? Wewe sasa ufai uwe kiongozi wa wafanyikazi? Maana wewe sasa unawaacha kutetea haki ya wafanyikazi, unatetea haki ya wadosi, wale wachache waajiri ndio unakaa nao kwenye kitanda. Sasa sisi Azimio tumesema tutachukua jukumu ile ambayo Atwoli angechukua, tutatetea haki ya wafanyikazi wa Kenya, wale watu wadogo ambao walisema ati wale mahasra, mama mboga, jua kali, boda boda na kadhalika, eh? Sasa jamaa wamewacha yale yote, ili ahadi walipatia wa Kenya wamekiuka. Sasa wao ndio wamekuwa sasa wananyanyasa wa Kenya. Sasa sisi kama Azimio tutatetea haki ya wa Kenya wote. Tuko pamoja? Mnakubali? Wangapi wanakubali nione mikono hapa? Nimeleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mnapokea? Martha Karua, mnapokea? Bwana Wajakoya, mnapokea? Bwana Paranya, mnapokea?